kazi hii imekuja kwako wewe mzazi ili uweze kujua kabisa kwamba mtoto ni mtoto na anatakiwa alelewe kama mtoto. Usifike mahali ukamlea mtoto kama mtu mzima kwamba anaweza kaondoka, anaenda kwa rafiki na akalala huko na asirudi, na pengine hata huyo rafiki umfahamu, ujui kabisa anapoishi, lakini unamruhusu binti yako aweze kwenda kwa rafiki yake na alale na huna uhakika na tabia ya ile familia. Lakini pia simulizi hii inaendelea kutufundisha wazazi kwamba pia ndugu si salama sana kuwachanganya watoto wa kike na ndugu wa kiume, hasa wadogo wadogo, vijana vijana hawa. Lazima kuwe na extra care kwa sababu watoto wetu wanaharibiwa na watoto wa kiume wengine ni ndugu, lakini wanawafanyia vitu vibaya kama vile ambavyo ndugu yetu Diana aliingia kwenye mambo mengi, matatizo mengi, lakini alianza kujihusisha kimapenzi na kaka yake kabisa wa mama mkubwa. Tunasonga mbele msikilizaji. Diana anasema, unajua nilianza kuona mwanga wa maisha na kila kitu nilianza kuona kinakuwa sawa. Anasema nilianza kutamani sana kama pengine mama yangu angekuja. Mama yangu angekuwepo angalau tu ili kwamba aone kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimebadilika kwenye maisha yangu. Anasema unajua kuna wakati ambao kuna maisha unayopitia milima na mabonde, lakini kuna wakati ambao mzazi anakuwa amekukatia tamaa na anahisi kwamba huwezi tena kuwa kitu chema. Kitu chema hakiwezi tena kutamkwa kwenye maisha yako, lakini unatamani uone mzazi aone jinsi ambavyo umebadilika. Anasema mimi baada ya kifo cha mama na baba nilisema nitabadilika, na si tu kubadilika, nitabadilika kabisa, na nitakuwa ni dada wa mfano, na nitakuwa ndio mama na baba kwa wadogo zangu ambao walikuwa wamebakia pale nyumbani. Diana anasema haikuwa rahisi kabisa kwa sababu unafanya kazi, una stress, unapita kwenye machangamoto mengi, kubakwa, kufanyiwa vibaya sana kule ambako unaenda kufanya kazi za ndani. Lakini sasa Mungu amefungua mlango ambao nikiangalia ninaona kabisa jinsi ambavyo vitu vinaenda vizuri. Anasema nilifika mahali wafanya biashara wale ambao nilikuwa nawaletea mizigo wakaniambia wanahitaji zaidi, na kuna ambao walianza kunipatia pesa ili niwaletee mizigo kutoka huko Dubai. Diana anasema nilikusanya pesa nyingi za watu nikaenda kuchukua mzigo. Anasema nakumbuka ilikuwa ni kama milioni 70 hivi. Nikachukua mzigo mkubwa sana, nikaleta, nikauza, anasema nilipata faida nzuri sana. Lakini nilivorudi nikakusanya tena pesa nyingine nyingi zaidi, na nikaenda nikachukua mzigo mwingi sana. Anasema niliona mafanikio. Nilikuwa nahakikisha wadogo zangu wanasoma vizuri, wanakula vizuri, wanapata kila kitu ambacho walitamani kukipata na walistahili kukipata. Nilitamani nifanye hata zaidi ya vile ambavyo wazazi wangu wangefanya kwao, kwa sababu kitu ambacho nilichokuwa nakiangalia ni kwamba wazazi walikuwa wanawapenda wadogo zangu. Wazazi walikuwa wanatuhudumia na wanatupatia kila kitu. Lakini mimi nimekuwa chanzo cha wazazi wangu kupoteza maisha. Kwa hiyo nina wajibu wa kuufanya, wa kuutekeleza, ili kuhakikisha tu kwamba wazazi wangu kule waliko wakiangalia wanaona kabisa kwamba nimechukua jukumu la kuwalea wadogo zangu na watakuwa proud of me. Anasema unajua kuna wakati na nilikuwa kila ninachokifanya naona kama vile baba na mama wananiona. Anasema nilikuwa nikiwachia wadogo zangu pesa, wakati mwingine nilikuwa naona kama vile ile pesa haitoshi. Anasema nilikuwa naona ile pesa haitoshi. Haitoshi kabisa. Kwa sababu tu kwamba ile pesa nahisi wazazi wangu wangefanya zaidi. Anasema niliona wazazi pengine wangefanya zaidi. Lakini nijitahidi sana. Mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Nikuwa nikirudi na hakikisha wadogo zangu wanapata nguo, wanapata chakula kizuri. Nikawabadilisha shule, nikawapeleka shule nzuri sana, nikiamini kwamba kuna mahali ambako watoto wangu wanaenda kufika.
Anasema lijiona nimekuwa mama, nimekuwa very responsible na nilijitahidi kuhakikisha watoto wale hawawezi kujuta hata mara moja kuona kwamba mama hayupo na baba ndio maana tunayapitia haya. Diana na mengi ya kutoleza na simulizi hii ya maisha yake imekuwa darasa kwa wengi na tumekuwa tukipata message mbalimbali kupitia kwa wadau wetu mbalimbali. Tukwambie tu kwamba tuendelea kuzifanyia kazi, lakini nyingine nyingi tu tumeziweka tumerekodi vizuri ili kwamba mwisho wa simulizi hii uweze kusikia ile comment yako ambayo uliitoa kwa ajili ya simulizi hii ya ndugu yetu Diana wa Dubai. Anasema nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kwenda kufuata visa kwa ajili ya kusafiri. Anasema nikiwa njiani nilikutana na ndugu mmoja ambaye yeye aliniambia kwamba ananiamini sana. Aliniambia ananiamini kwa sababu kitu ambacho ananiona ni jinsi ambavyo akiniagiza nimletee nguo, ninamletea kwa bei nafuu sana, lakini namletea vitu vyenye quality nzuri sana. Anasema unajua Dubai vitu vingi quality ni nzuri sana sana. Anasema kila nilipokuwa naleta alikuwa ananiamini zaidi. Kwa hiyo aliniambia, unajua Diana, mimi huwa napenda kitu kimoja kwako. Yaani wewe ni tofauti sana na wafanyabiashara wengine. Kwa sababu wafanyabiashara wengine bwana unamtuma mtu kitu fulani anakuletea fake na anakuwa na maneno mengi, kwa hiyo inaishia kuharibu biashara. Anasema alizungumza nami yule kaka niko nimesimama. Nakumbuka ilikuwa ni maeneo ya Kariakoo. Tuko tumesimama tunatizamana. Nilikuwa namwangalia nikiwa nimemkazia macho. Na alikuwa ananiambia akimaanisha. Akiniambia ninataka nikuagize mzigo mkubwa sana. Huu mzigo na unataka kukuagizia, natamani uniletee mzigo mzuri kama ule ambao uniletea mara ya pili. Anasema tulikubaliana. Anasema nilisafiri na alinipatia pesa nikaweka kwenye account na nilijua nikifika Dubai nitanunua mzigo wake wa kwanza na nitaupeleka kwa cargo ili mradi mzigo upakiliwe uweze kufika mapema, kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikipakiza mzigo wiki mbili mpaka tatu mzigo unakuwa umeshafika Tanzania. Anasema nilienda nikiwa na nguvu na ujasiri kifua mbele. Akaunti yangu ina pesa nyingi za kutosha sana. Si za kwangu zote, no, hapana. Lakini pesa nyingi ilikuwa ni ile pesa ya wale watu mbalimbali ambao walikuwa wameniagiza niwaletee vitu kutoka Dubai. Anasema hayo ndio yalikuwa maisha. Nilienda nikafika Dubai na baada ya kufika kule, anasema nilianza kufanya shopping. Nilisema moyoni mwangu kwamba nitanunua kwanza vitu vya yule mteja wangu wa kwanza. Cha kwanza kabisa ndicho ambacho nitakachokifanya. Nitanunua hizo bidhaa za mteja wangu wa kwanza. Na nikishamaliza kununua kila kitu, nitahakikisha ninamsafirishia, kwa sababu kila nilipokuwa ninakaa nilikuwa nakumbuka yale maneno yake ambayo alikuwa ananiambia kwamba ananiamini sana. Aliniambia ananiamini sana. Na mimi nikasema sitaki kuvunja imani. Mtu amenipa kiasi kikubwa namna hii cha pesa. Kwani angeshindwa kwenda peke yake? Mbona ana uwezo pengine? Kwa pesa zote alizokuwa nazo na pesa alizonipa, kweli atasema anashindwa kwenda peke yake? Anasema niliyatafakari hayo na mengi zaidi, nikaona hakika anaweza kwenda peke yake, lakini hii ni neema tu ya Mungu ambayo imekuja kwangu ili kwamba angalau niweze kupata pesa ya kuwalea wadogo zangu. Anasema hayo yote niliyazingatia. Nilifika ninunua mzigo chapchap, baada ya kumaliza kununua mzigo nikaufunga tayari kwa ajili ya kuja Tanzania. Lakini baada ya kupeleka ule mzigo kwenye cargo, nilibaki kwenye akaunti yangu na kama milioni 80 hivi. Kwa sababu watu walikuwa wengi wananiagiza mizigo mbalimbali. Anasema nakumbuka nilienda kwenye mgahawa fulani hivi ambao huo mgahawa uko maeneo ambayo ya karibu na kituo cha basi ambacho kinaitwa Sabka Bus Station. Anasema
kuna mgahawa fulani hivi ambao uko opposite kabisa na Sabka bus station. Anasema nilienda kwa ajili ya kula chakula. Nilipofika pale nilikutana na binti mmoja ambaye aliniambia kwamba yeye ni Mtanzania na amekuwa akiniona mara nyingi nikienda kula, kwa hiyo amegundua na mimi ni Mtanzania. Anasema nilimwambia ni kweli mimi ni Mtanzania na maisha ni haya na yale. Tulizungumza mengi, tukapiga story nyingi, na akaniambia wakati naondoka nionane naye kwa sababu anazo zawadi ambazo anataka nizichukue nimpelekee nyumbani Tanzania. Anasema tulikubaliana. Lakini baada ya kukubaliana, nikiwa pale pale alikuja kaka mmoja hivi. Alinishika kwenye bega akaniambia, "Vipi Diana? Are you okay?" Alikuwa anazungumza Kiswahili kama vile si Mtanzania. Nilisikia tu ile vipi Diana, vipi Diana? Are you okay? Anasema alimgeukia nikamwambia, "I'm fine." Aliniambia umemaliza kula, lakini alikuwa anazungumza lugha ya Kiingereza na mimi Kiingereza kijanitupa kabisa, kwa sababu anasema Diana kwamba mimi nilisoma academic schools na pia nilikuwa ni mwanafunzi mwenye akili, kwa hiyo unaweza kaimagine kwamba vitu vingi nilikuwa ninavyo kichwani. Anasema yule kijana aliniambia umekula, nikamwambia ndio nimefika nataka kula. Akaniambia utajali nikikaa na wewe meza moja. Anasema nilimwambia hapana, wala sitajali, it is okay. Tukakaa pale tukawa tunazungumza mambo mengi mbalimbali. Alikuwa anaonekana ni mfanyabiashara mkubwa na anajua vitu vingi na anajua pia sehemu nyingi mbalimbali ambazo zina bidhaa nyingi mbalimbali ambazo zinaweza zikapatikana kwa bei nafuu sana. Anasema tuliyazungumza mengi sana. Akaniambia kwani unakuja tu kufanya biashara Dubai na kwani hujawahi kwenda China? Nikamwambia toka mimi nimezaliwa sijawahi kufika China. Mimi mwisho wangu ni Dubai na nilikuja tu kwanza kufanya kazi za ndani. Sema nilikuwa natunza pesa na hapa sasa nimefika kwa sababu ya nidhamu ya kutunza pesa. Sikutaka nimwambie mengi kwa sababu simfahamu sana. Akaniambia okay, kwa hiyo unafanyaje biashara? Anasema alinipa experience yake na mimi pia nilimueleza experience yangu jinsi ambavyo ninafanya kazi na ninavyofanya biashara na watu. Lakini baada ya siku mbili yule ambaye alitakiwa kupokea mzigo Dar es Salaam alinipigia simu akaniambia nimeona kabisa details na message nimetumiwa na cargo kwamba mzigo wangu umeanza kuja Dar es Salaam. Akaniambia naomba uniongezee mzigo. Nikamwambia sawa, nikampa account, nikamwambia ka deposit pesa, akaenda ku deposit kiasi cha shilingi milioni 50. Anasema ilifanya akaunti yangu sasa kuwa na milioni 130. Nikitegemea kwa imani kabisa nikinunua ile mzigo na kupeleka Tanzania, japo ni mizigo mingi ya watu wameniagizia, lakini sitakosa faida hapo hata ya milioni 10-15. Anasema niliplani kwamba kesho yake ningeenda kununua mizigo, lakini yule kaka alinipigia simu akaniambia, "Tafadhali Diana, naomba tukutane leo tupate dinner pamoja, lakini nina mengi ya kuzungumza nawe na kukushauri kwa sababu unakuona wewe ni mwanamke aggressive sana na nahisi kuna mahali ambako nakuona ukifika." Anasema tulikubaliana nami nilimkubalia kwa sababu nilianza kumzoea. Ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana vizuri, vyema, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa anaonekana kama ana IQ kubwa sana, ana uzoefu na vitu vingi anavijua. Anasema tulikubaliana na tulikutana. Tulipata ile dina, akaniambia nakushauri ufanye mpango kwa ajili ya kwenda China. Anasema nilimwambia ni ngumu sana, mimi sijui chochote na sijui kama naweza kufanya chochote cha kunitoa hapa Dubai kwenda China. Lakini hata hivyo wateja wangu wamezoea mizigo ya hapa Dubai. Aliniambia ukienda China unapata super profit. Akaniambia si watu una pesa za watu milioni 130. Nilimwambia ya, lakini mimi naza kwangu milioni 25, nyingine zote ndio za wateja. Akaniambia sasa mzigo ambao unaweza kununua hapa Dubai wa milioni 130, unaweza kununua huo mzigo kwa shilingi milioni 50 tu kule China, kwa sababu kule soko la China ni la bei rahisi, unapata vitu vyenye quality nzuri lakini pia bei nafuu sana. Anasema tulikubaliana. Alinifanyia paperwork zote na kila kitu na nikajikuta tayari nimeenda mpaka China. Kufika China kule, baada ya kufika kule China alinipindisha kwenye maduka mbalimbali. Hakika niliona vitu vyenye quality nzuri. Nzuri sana.
lakini bei ilikuwa nafuu zaidi, chini zaidi ya 80% ukilinganisha na Dubai. Nikamwambia mbona siku zote sikujua kama kuna soko ambalo lina bidhaa nzuri na za bei nzuri namna hii. Anasema mara nyingi nilikuwa nimeshazoea kule nyumbani Tanzania, ukipeleka mzigo wowote ambao unatoka China unaonekana kama una quality ya chini. Akaniambia no, ni kweli inategemea mtu anayekuja kununua mzigo yeye ana focus nini. Wapi wateja ambao anawatizama? Kwa sababu endapo mtu atataka kununua mzigo, anaweza kununua mzigo wa quality ya juu sana, quality ya kati ama quality ya chini ama quality ya chini sana. Inategemea yule mtu anachokitaka yeye ni kitu gani. Anasema aliyazungumza hayo na tulizungumza na kujadiliana mengi, lakini pia kwa maana ya kukubaliana. Kwa maana ya kukubaliana kabisa. Aliniambia tutanunua mizigo baada ya siku tatu na kila kitu kitaenda sawa. Alikuwa ni kijana mzuri mtanashati ambaye akizungumza nawe mara zote unahisi kama vile ni kama vile nataka kwanza kufall in love na huyu kijana. Lakini alikuwa hajaniambia chochote, lakini mimi basi moyo wangu ulikuwa unaniambia hivyo. Hatimaye nilijikuta nikimweka karibu zaidi. Siku moja aliniambia, unajua mimi natafuta mwanamke mtanzania, na nilipokuona tu toka Dubai nilisema nataka kukuoa kwa sababu unaonekana ni mwanamke mchapakazi, unajielewa, unajitambua, lakini pia alini expose na pesa nyingi sana. Aliniambia uliniambia una milioni 25, si ndio? Nikamwambia ndio. Akaniambia nataka nikuongeze milioni 25 ili kwamba uweze kuwa na milioni 50. Anasema niliruka kwa furaha, nilifurahi sana. Nilimshukuru mno, nikamwambia asante na shukuru. Akaniambia usiwe na wasiwasi, wewe ni ndugu yangu, wewe ni mpenzi wangu sasa. Anasema sasa nikaona tayari na shilingi milioni 50 na mizigo ya watu ya kununua, nikaona kwamba maisha tayari yanazidi kunyoka. By the way, nikasema nimekaa muda mrefu siko kwenye mahusiano, why don't I kuwa na mtu sasa tena mfanye biashara maarufu ambaye anajielewa na anaonekana kunipenda na kunijali. Diana anasema hilo ndio kosa kubwa sana la maisha yangu, ambalo la pili kubwa ambalo nimewahi kulifanya, kumwamini yule kaka. Nilimuuliza ndugu yangu unatoka wapi? Kwenu ni wapi? Alinieleza mengi. Aliniambia mama yake ni asili ya Kongo na baba yake ni asili ya Nigeria. Kwa hiyo yeye ni Mnigeria, lakini mara nyingi anakuja Kongo na kuja East Africa kwa sababu ndugu zake wengi wako East Africa. Hakuniambia in particular ni nchi gani, lakini aliniambia anakuja sana East Africa, lakini mara zote amekuwa akivutiwa na wanawake wa Kitanzania kwa sababu wako polite, ni wanyenyekevu, wako arrogant. Kwa hiyo alikuwa anatamani sana siku moja kwenye maisha yake awe mwanamke Mtanzania, na kwa urembo wangu anaona kwamba mimi ni mwanamke sahihi. Anasema ni kweli nilikuwa nimekuwa mrembo zaidi. Mimi ni mrembo kwa asili, lakini anasema nilikuwa mrembo zaidi kwa sababu maisha yalikuwa yamesha stabilize. Napata pesa na safiri, naenda Dubai na rudi, naenda Dubai ni nime relax, nina uhakika wa maisha. Kwa anasema maisha yalikuwa yame stabilize kabisa. Yule kaka bwana alianza kunispoil. Anipeleka hoteli hii, ananitoa huku, ananipeleka huku, ananitupeleka huku, ananitembeza katika vivutio mbalimbali vya kule nchini China. Tulizunguka hasa, tukajikuta tumezama kwenye dimbwi la mahaba. Alichukua kadi zangu zote. Aliniambia, nataka nikuwekee pesa, lakini natamani nijue password yako kwa sababu kuna pesa ambazo zinakuja kutoka nyumbani kama milioni 800 hivi. Naomba ziingie kwenye akaunti yako, maana yake sasa nimesha kuamini na wewe ndio utakuwa unatunza pesa zangu. Anasema nilimpa kadi, nikampa password, na vile vile anasema nikajua pesa zinaingia nyingi, na hata kama nitachelewa kurudi Tanzania hamna shida. Wale wateja waliendelea kuwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp, hawakunipata. Siko tena Dubai, niko China, na sikujali tena. Napata good treatment, napelekwa kwenye hoteli nzuri, na kula na lala vizuri, nikasahau kule ambako nimetoka. Diana anasema nakumbuka siku moja, baada ya kama siku tano hivi sita kupita tukiwa kule China, maana yake tulikaa almost 5 days
ama 6 days pamoja na yule kaka. Anasema alinispoil sana. Mchana usiku tunatembea kwenye malls, anifanyia shopping, anafanya hiki. Nikasema hakika hii ni bahati kubwa ambayo kama binti nimeipata kuwa na mwanaume kama huyu, mfanyia biashara mkubwa, ana pesa, anajali. Baada ya siku 5-6 zile kuisha, aliniambia anakuona na rafiki yake na aliniacha nipumzike kwa sababu tulitembea mpaka usiku sana, tukarudi tukiwa tumechoka sana. Anasema yule kijana aliondoka ambaye alikuwa ni mpenzi wangu kwa wakati huo. Baada ya kuondoka yule kijana, anasema baada ya kuondoka hakurudi tena. Sikuona kadi yangu, sikumuona yeye, sikuwa na pesa yoyote hata ya kulipa hoteli, na nilijikuta nimekuwa stranded kabisa. Nilichobaki nacho ni zile nguo, handbag na baadhi ya vitu zawadi mbalimbali alizoninunulia. Lakini pia kwenye wallet yangu nilikuwa na dola 1000, lakini bado nilikuta amechukua dola 500 akaniacha na dola 500. Anasema ile hali ilinichanganya sana. Nilikuwa sijui pa kuanzia. Moyoni mwangu nikasema ingekuwa ni Dubai haya amenipata, angalau nafahamiana na watu sasa. Angalau nimezoeana na watu. Anasema nikiwa natafakari vile ambavyo nikirudi Tanzania nitawaambia nini watu? Nitasema nini? Watu wameniagiza mizigo yao na mpaka sasa sijawatumia mizigo yao. Yaani sijawatumia mizigo yao. Nitafanya nini? Anasema nitafakari mengi na nakumbuka yule baba ambaye nilimtumia mzigo, aliniambia amepata mzigo, ameupokea ni mzigo mzuri, akaniambia anataka kunitumia tena pesa. Nikamwambia subiri kidogo. Nataka nirudi Tanzania kidogo, kwa hiyo labda unitumie kiasi kidogo tu cha pesa, kuna mambo yangu yajienda vizuri, alafu nikifika ndio nitaenda kufuata mzigo wako. Anasema tulikubaliana. Tulikubaliana kabisa, na nilimdanganya kwamba zile pesa nyingine ambazo alinitumia tayari mzigo wake nimepeleka kwenye cargo huko njiani kwa ajili ya kwenda. Sikutaka kumwambia alionipata. Kwa sababu na pia sikutaka kupokea pesa zake zaidi kwa sababu tayari nimeshampa loss ya zaidi ya milioni 50. Anasema yule kaka kupatikana, ni report kila polisi na kila mahali, watu wakaniambia utakuwa umeibiwa. Wa Nigeria wengi usipokuwa nao makini huku, hayo ndio yanayowapata wengi, yani watokea wengi sana. Kwa hiyo umeshaibiwa, fanya utaratibu urudi nyumbani kwenu. Anasema kwa sababu ulikuwa na tiketi ya kwenda na kurudi. Nilijitahidi nikarudi Tanzania, na nilipofika Tanzania nienda kwa ule baba nikamweleza kila kitu, kila kilichonipata. Lakini wakati hayo yanatokea, watu mbalimbali walijua kwamba mimi nimerejea. Anasema walijua kwa sababu nilikuwa nikirejea kila mtu anajua, kwa sababu nilikuwa na wafanyabiashara wengi tayari ambao wanifuatilia mno, kwa sababu nilikuwa naleta mizigo mizuri, biashara nzuri, kwa walikuwa wananifuatilia sana. Anasema watu walikuja kwa ajili ya kufuata mizigo yao, lakini hakukuwa na mizigo. Kulikuwa kuna story tu, hakuna mizigo. Kila mtu nilikuwa namwambia nimepoteza hela, nimeibiwa, nimetapeliwa. Ehe, umetapeliwa wapi? Nimetapeliwa China. Waliona mimi ni muongo kabisa. Unawezaje ukatapeliwa pesa China wakati wewe ulituambia unaenda kutuchukulia mzigo Dubai? Toka lini tukakwambia tunataka mizigo ya China? Tulikuwa tunataka mizigo ya Dubai. Anasema nilijaribu sana kuwaeleza ili wanielewe, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Anasema ilikuwa ni ngumu sana kunielewa. Watu walishindwa kunielewa kwa sababu mimi nimefanya biashara nikiwa nimetoka chini kabisa. Nilikuwa na kuchukua mizigo, nafanya biashara, na watu waliona mafanikio yangu.